all protocol observed, familia ya David Langat pamoja na mama, na sisi wote ambao tumekuja kujumuika siku ya leo na kumpa buriani mama wetu, mama Elena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni, ninaitwa Zipora Kering. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, mimi ni mjumbe wa East African Legislative Assembly. Na nimesimama mahali hapa kwa niaba yangu mimi binafsi pamoja na familia kutoa pole zangu kwa familia ya David Langat. Mama Esa, pole sana. Mutia mama ninyo. Mutia David Langat, pole sana serikali, kwa sababu kiona mama huyu pamoja na mwenzake ni watu ambayo wamepata kuchangia hii serikali sana sana. Na nataka niseme hivi, naibu wa rais, nafikiri leo tumekuja kusema pole. Na kwa sababu tumekuja kusema pole, kuna mengi tunajifunza na hii familia. Wale wamesungumuza mbele yetu, wametuambia vile baba aliweza kuweka hii familia pamoja. Mimi mwenyewe, mimi ni moja wa hii familia. Kwa sababu hata my dream ilitoka kwa hii familia. Na napenda vile huyu baba, na nataka nimshawishi wale wanaume labda wanatarajia kuoa bibi wawili, tafadhali usiende pale kabla hujapata kujua huyu mzee alifanya nini akaweza kuweka familia yake pamoja. Tumeambiwa nyumba yake ilikuwa ni nyumba moja, hii sehemu hii ni ya mama, sehemu hii nyingine ni ya mama. Na kile ninafurahia na ninampa buriani huyu mama na kusema nenda salama, ni kwamba hawa wamama wawili waliweza kuweka hawa watoto. Wesijua huyu ni wa Elena, huyu ni wa Esther. Pia wale wameoleka katika hii familia, wesijua huyu ni mke wa nani na huyu ni mke wa nani. Nataka niseme tu, naibu wa rais, ya kwamba tunapenda Kenya yetu sana, tunawapenda viongozi wetu, lakini sana tukaribishe Mungu asimame katika jamhuri yetu, ili sote tukae pamoja, tufanye kazi pamoja, na tukue sisi wote pamoja. Kwa hivyo nasema asante sana, wacha Mungu abariki, wacha mama alale salama. Thank you so much and may God bless you.